Wow.
Thessalonians chapter 5, verses 23b. As may your spirit and soul and body be kept sound and blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. Oh, God is so good. Guy, kafi kukufika na zyakula, CBR ni damu. Hey, acha ni change niende stage. Guy, jacket. Acha niende tu hivyo. Hoi. Lakini kuna kavasa hapa. Hey, guy. By the way, hey, guy. Na stage. Hey, ama niate sapa. Guy. Acha tunile tunile. Ama nisikize hii sauti yenye inaniambia mambo kidogo. Oh, in me.
My talent is always beautiful. Ati beautiful. Nata una makeup. Look at her son. Lakini, after mama kini ameomoka. Kai, mashida nazo. Eh, pesa ziko. Lakini, magonjwa ndo hizo zimeingia. Sijui kidogo kidogo, mtoto ndo huyo hayuko. Kidogo tumeka. Sijui wazazi wamefanikiwa nini. Mimi, sikubali watoto. Na niko tu na mmoja, akini simpeani. My child, wait for my blessings. My blessings added no sorrow. And my child will always remain beautiful. Minathani, hiyo sauti yenye nani isikia ingine ni ya shetani. Mi sikubali. Akini na mmoja.